Chapa Dimba Season 3 is here. Kwa majina naitwa Peter Sudiam, mimi ndio top scorer wa Central Province ya Padimba. Wachezaji Ulinzi Youth iko under jeshi. Hiyo disiplini ya jeshi imetusaidia sana sisi kama youth. Jua kuna wakati tutakuwa na nyoa sijui nywele ya style gani. Na toka nje ya kambi juu before utoke hata kwa kambi. Simu kwe na ID. Wewe hivi before saa 3. Disiplini ya jeshi iko sawa sana. Readiness requires internal toughness. All right. Hapo tukikuja kwa kampu ya Chapadimba, pia tumefundishwa venye tunaishi. Tukikosa kutoboa kwa jeshi, tunaweza kuja kuishi hapa nje. Tumepata mafunzo mingi kutoka Chapadimba. I'm so happy that hiki tumefanyika hapo, hapa home na Nyuki. Growing up hapa na Nyuki, sometimes hakuanga ngumu. Hapa kama ujaingia kwa hizo ya ball, kuna mabangi watu wanavuta nje. Ukikosa kukaa na watu, naingia kwa maidol au magrupu nyingine. Anakuweka unakata kama saa wezi. Chanti yangu ni mguu ya right. Na hei kichwa pia niko sawa. Kami kijana wa Nyuki wakati nikuwa top scorer. Sikuwa amini. Juwatu makamera walikuwa meja hapo. Nikuwa nasikia tu furaha lakini machozi pia nikuwa natoka. A dream club kama KPL nikuwa natazia Ulinzi Stars. Football imenikretia opportunity mingi sana. Sai naenda huko Mombasa kama civilian na jiakilisha Ulinzi Youth. Na tumefurahi sana sana naenda kuona mahali mengi sijawahi ona.